Leo siku kwenye Kombolela. Siku kama unataka kumuona baba utamuona. Ehe, kama unataka kumuona baba kwa hiyo unamuona chapu haraka yani kama chuma imeibiwa. Yani anakatemeke hii hii na kupeleka baba. Kwewe. Unasemaje? Nini? Unasemaje? Tumepoteza bibie. Tunapaswa kuanza upya bila kuwategemea wala kuangalia wao. Mimi nitaweza. Maana hujui bibi yako ameamkaje wala amelalaje. Jifanye msafi huyu kama hajakutia udhu.